Sekolah ini nunggu si alma Shulia mana rame wali simba na aliwa mada bwana harusi alafu leo usiku wekao ngamujua leo mfumraru ndo ngwa ile yao telewa telewa ai bobazo basi alafu abonga mtu alafu ndo dahoni kukao do wa na mara amia unikao do rilio Ewenge mwajeria ebosi toye mshe Fatima Oye mshe Fatima Toye nge vano Oye pasoko Maro 45 Obari ya Yemjua, ula mjomba Ayo,
Arihundu baru atsayimo kasina mwana hatu yari chiri yaudo muno mchini apange mchomani garongo mbuzo nongoza epia zukeza za chomani avongeye hamgwache la mbume muno mchini hazawana ziwana wa muno mchini walelesha o chomani haono kaya kairi okuja yengarie wanaanya nuwazadza hae ya jiaba kishevami ya loku ulamba hino ateno wakati mnyezi mga juhu mjusi zale lebu alafu wabala mjuhu tangu haka uja ya jeho kumraani ya ringa yerikebano awe nduko hile manama yesha wa isu kwa wabani ngele gele Thank you.
Salam.
Yeah.
Rabo budget. Shabbat Allah, welcome to our fabric.
kutoka ya warengao zebadala za hea kaya watimizi za sali ya zatu fani ala fara vale mwenye parwabani ni kasimu alia ikau ni mbaba amezuba ya shangiriwa nilida mkamili nilijuwa wawo Ketina haja ukumboka fulani fulani shangabu wa jumba nwa baba wa hunda wani. Kao kasi narumantula rumi vado harumaze shwarazamu na mina o. Siwono wano nesa. Hili kao ndo wanjuo wadoze mwana hao. Nani mafibu ya hiu ya mbaba ni mafuhu ikao ndo hili damu. Ikao mbaba kabla rejaka uloza hatu wafuhu la buti euro loka million. Wajuba hunda honi wao kwa mkaza 5 million. Ani zuzu majana matano kwa hii haka na zuzu majana manani. Ya mwona sina milioni shenda za mapesa za kikumoro zuzu mwono ya kiri faransa yu 13 million euro. Kabur kanzar mabdene ma hor heli kaode se logo zahaja kifanya lejelewe kar kifanya ya hukila shaka uomo andu ikau umja patabaru rekawa hule rao karibu yunga mjono uishaba nuhi aizo ni jwangu lokali katuwa baziji kera nisoye mashurikwe bismillah naam I don't know. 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 Maulida ya umbiza ya ramba kreso ya wawo mwenje mwenje mnyezi mwenje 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 mwenje
Anamjua mrambo sana. Sana. Shalom best. Ndani kama gore na ajili ya mtamboni hapa. Ile ngorenda. Na barua mbili tena. Wala mambo. Anamjua mrambo. Kausi kamera. Lucas mtaki kama katarenga. Maji na twarabu. Mara. Lucas we kamera. Bibliothèque. Mais donc, il y a des questions qui sont en train de se mettre. Noel. Vocha Bolsara. Nick. Mohamed Toye.
Samani, samani, tu vois, Nambab, il a mis la musique là, je Mandinka, Olunia.